Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana kwa kuitikia na tusherekee pamoja kwa ajili ya kukumbushana mambo machache yaliyoko kwenye ndoa na kutiana moyo. Haleluya. Amen. Nimeambiwa nitoe neno la ufunguzi kidogo. Mimi mtumishi wa Mungu, kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo tutajifunza kupitia kwake. Niweze kuwa na neno fupi. Katika Injili ya Mathayo sura ya 19 ule mstari wa 6 neno la Mungu linasema hivi. Okay, kuna ingine kumbe tumekuja na vizuri kabisa. Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 6. Lakini pale mishoni pale anasema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo tunapozungumzia ndoa kwamba Mungu anawaunganisha watu waweze kuwa mwili mmoja, waishi maisha ya ndoa, na anasema mwanadamu asiwatenganishe. Mwanadamu anaweza kawa ni marafiki, wanaweza wakachangia kutenganisha ndoa yako. Kama utakuwa sio makini, kama utakuwa ni mtu wa kueleza kila kitu, wengine hawapendi vile ambavyo unaishi na mke wako au na mume wako. Kwa hiyo wanaweza kawa hao marafiki kama wanadamu, wanaweza wakachangia kusababisha ndoa yako ikatengana na mzao wako. Ndio maana Biblia inasema utawaacha wazazi, na upande wa binti pia anaambiwa utaacha ndugu zake aambatane na mwenza wake. Kwa hiyo pia ndugu ni wanadamu. Saa zingine msipokuwa na mshikamano kwa karibu, wanaweza wakachangia ndugu pande zote, kutoka kwa mwanamke au kutoka kwa mwanamume, wanaweza wakasababisha ndoa yenu mkatengana. Na sitakaa huko, lakini ninatamani tu kwamba niweke huo msingi. Na wanadamu wengine ambao tunawafahamu, tunaweza tukasema pia watoto. Watoto, nianze na kale katoto ambako kako tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua mtoto akiwa tumboni anaanza mwingine kukuletea mashariti. Mwingine unasikia anapata kichefuchefu, mwingine anapata hasira, mwingine anaanza kusema nasikia kiu ni kama sijui bia na alikuwa hani. Sasa unakuta kwenye masuala ya ndoa huyo mtoto anaweza kaleta pia hali fulani ya kutaka kuwatenganisha. Labda mwenzio anakuwa na kuhitaji wife, njoo hapa labda tuzungumze mawili matatu, naambia kale katoto kanamwambia hapana, usimkaribie. Watoto waliozaliwa wakiwa hai, unashangaa wakati mwingine mmejiandaa mwe sio mshiku nzuri, mwe na utulivu mzuri, lakini unaweza kukuta wanapiga kelele, wanalia, na wanaweza wakatenganisha pia masuala ya mahusiano katika ndoa usipokaa nao vizuri. Lakini kumbuka neno la Mungu linasema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Ninapomaliza kwenye hilo neno, ningesema pia jambo lingine ambalo linaweza kusababisha watu kutengana ni pamoja na uzee, umri. Mtu mwingine anaanza kujihesabu ni mzee sana, basi unakuta hapo unaanza kutaka kutenganisha hiyo ndoa. Kwa maana unajua mimi sasa ni mama, nimeshakuwa labda na uzee fulani. Yeye anaangalia uzee kwenye miaka badala ya kuangalia uzee kwenye matokeo. Kuletea kufunga kila kitu ndani yako usiwe na hisia yoyote. Lakini kama unakuwa una hisia ya kuendesha masuala ya ndoa, basi uzee usitenganishe ndoa. Kuna sehemu zingine tukienda watu wamepata imani potofu. Anakwambia mimi hapa kama sasa hivi nina miaka 40 50, alafu labda katika hali ya mwanamke kuna dalili fulani amekoma katika siku zake, basi anaambiwa mkishakuwa na ndoa utapata maumivu ya tumbo, utapata maumivu ya miguu, tumbo sijui linaweza likavima. Uzee unaweza ukatenganisha ndoa. Lakini nimalize kwa kusema hivi, Ibrahim na Sara, ukisoma kwenye ile Mwanzo mnaoandika Mwanzo 17:17, Mwanzo sura ya 17 mstari wa 17, inasema Ibrahim na Sara mke wake walipishana miaka 10 pale. Kwa hiyo kama walikuwa wamepishana miaka 10, manake Ibrahim alimzidi Sara miaka 10. Na baada ya hapo ukisogea kwenye ile Mwanzo 23 mstari wa kwanza, inasema Sara akafa akiwa na miaka 127. Lakini katika ndoa yao bado walifurahia. Na kama Sara amefariki akiwa na miaka 127, mume wake Ibrahim alikuwa tayari ana miaka mingapi? Naomba nisikie kutoka kwenu, tunao kumbuka mahesabu shuleni. Alikuwa na miaka mingapi?
Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na miaka 137 kama mke wake anafariki akiwa na miaka 127. Na baada ya hapo sasa ukisogea tena kwenye mwanzo wa 27. Mungu, naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunamshukuru kwamba tuko mahali hapa tusemezane nawe kupitia mtumishi wako kwa ajili ya neno lako. Asili ya ndoa ni wewe Mungu uliyeiumba, na unataka watu wote waishi kwa furaha na amani. Semezana nasi kupitia neno lako. Tunaamini umemleta mtumishi wako na makusudi na mji wetu wa Mbeya na ndoa zetu na familia zetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia baraka zako. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia uweza wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tamalaki Jehova, endelea kusema na kila mmoja mahali hapa. Amani yako ikatufunike katika jina la Yesu.